ni kumpatia hadhi mwanamke mjamzito katika kaunti ya Lamu. Polisi katika kaunti ndogo ya Turkana ya Kati wamefanikiwa kuwanasa washukiwa saba wa ujambazi waliofyatuliana risasi na polisi katika eneo la Kawalase mjini Lodwar, kaunti ya Turkana. Katika msako uliofanyika na polisi, bunduki moja ikiwa na risasi ilipatikana na mshipi miwili ya polisi. Mshukiwa mmoja wa ujambazi alipigwa risasi mguuni, huku sita wakifaulu kukamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Lodwar. Naibu wa kamishna wa kaunti ndogo ya Turkana ya Kati Siele Kipngeno amesema kuwa saba hao watafikishwa mahakamani kesho Jumatatu kujibu mashtaka dhidi yao. Wajamaa karibu saba hivi ambao walikuwa na hiyo kifaa walianza kupambana na hao sasa wa serikali ya polisi ambao walienda kuwakamata pale. Kulitokea shootout kiasi, officers walipigwa risasi pia hao na wakajibu. Wakati hao wakora ambao walikuwa na hii silaha waliposhindwa, kuna mmoja wao pia alijaribu kupiga askari akitoroka, ndio alipata pia askari pia waliwapata yeye. Bahati nzuri akapata yeye mguu. Hivi tunavyoongea anatibiwa kwa hospitali, amalize dawa, akuje hapa station, apelekwe kotini Jumatatu. Wengine sita wako hapa kituoni, wamekuwa processed. Tayari ifikapo Jumatatu, tutapeleka hawa kotini. Viongozi wa kaunti ya Meru wakiongozwa na mbunge wa Imenti Kusini Shadrack Mwiti wamemtaka Rais William